mamera, güey, a Teo. Kwa nyumbani. Si ndio? Si hata wewe ukiwa na ndugu yako. Na unasimamia ndugu yako vizuri. Na kumwambia Mungu anatupenda. Huyu ndiye baba ambaye tumewachiwa kama mimi. Genesis chapter 24. Abraham had now reached a ripe old age, and the Lord had blessed him in every way. Abraham said to the senior servant of his household, who had charge of all his possessions, "Put your hand under my thigh, and I will make you swear by the Lord, the God of heaven and the God of earth. You will not procure a wife from my son from the daughters of the Canaanites, among whom I live, but that you will go to my own land and to the kindred to get a wife for my son Isaac." Genesis is the first book in the Bible. Na tunaona huyu wakati Ibrahim alikuwa mzee, ndiye alitumana mtoto wake Isaac akaenda akatafutiwe nini? Bibi. Na wakati alitumana, alipeana zawadi ya kupelekewa nani? Yule msichana na wazazi wake. Kwa hivyo wakati tunaenda kuona mzazi wa msichana mahali tume watoto wake wameoa, tujue hiyo ni kitu ambayo ni Mungu alipanga na ni kitu bibiliko. Yesu alitulipia dhambi zetu zote, lakini hakutulipia hiyo. Hiyo ni sisi tutoe kwa mfuko tulipie. Yesu alitulipia yote. Hatuwezi kutoshea noti nyumba sisi wote. Hiyo wazee wanaingia, wale ambayo nyumba ikipanga. Wazazi waingie hapo, wazazi wapande ya kimaulimu nao waingie. Sasa ndio tujue vifo vimekuja, sababu hata Biblia imetuambia. Aje! Sindio hapo? Watu wakikubaliana. Sasa tunatoka tukiwa na furaha. Thank you.